tuweze kumshangilia mstahiki gavana. Katika serikali kuna kuwa na program inaitwa National Titling Program. National Titling Program ni ile program ambayo serikali inasaidia shareholders kutoa title bila gharama. Wanagharamia pesa kidogo ya ofisi na matumizio ya ofisi. Na tumekuwa tukisukuma hilo issue na High Excellency, na wakati nilikuwa former MCA tulitoa titles again. By the way, tuliwaletea pale ground. Hata fare ya kwenda kuchukua hawakutumia, waliletewa mashinani. Na gavana wetu, mnaona zile magari zote yako nazo hapa? Mnaona hii timu yote? Mnaona kama anaweza shindwa kuleta title hapa uwanja? Yeah? Mnaona kirenya? Nimurona gavana wetu takira mokore hata itu haa? Ena gari sisi oze? Nene kikira toma mundu auge hata itu itikara hoa kiharo? Yeah? Moroga si okay? Yeah. Resolution ni yale kenea tereri. Tunataka governor ya kiingia. Kwa sauti moja, tumuambie katika hiyo National Titling Program. Tunajua ya kwamba, simu yake hata akika hapa. Atake kuongea na rais, nikwenda hapa nyuma uongee. Sinamna hiyo? Yeah. Lakini nashukuru sana yeye, amekuwa kinituma hiyo maofisi, wakati mulinipea kuwa nafasi ya chairman, na nimekuwa nikienda nikifunguliwa, na atakuja kutueleza tumefika wapi. Lakini hili tusiwe, tumekuwa tukifanya kama madirectors na governor. Na nyinyi mnataka kulipa zile 12,000, 40,000. Labda mnataka kulipa na tunawasumbua kuwasaidia na hamtaki. Tunataka wenye wanataka National Titling Program wainue mkono juu. Tusaidiwe na serikali. Nani wanataka tusaidiwe na serikali? Ni nyinyi wote. Wenye hawataki tusaidiwe na serikali muinue mkono juu. Alinieleza kwamba pia niweze kujumulisha mashida za mashamba area hii ya Kiambao Settlement Scheme. Tuko na game, tuko na new game, na tuko na elementator. Hao viongozi governor akiingia mtapata nafasi kidogo kidogo muweze kujadili maneno yenu. Kwa hayo mengi, hizo ndizo resolutions ambazo tulitaka. Lakini kwa wakati huu tungetaka kupea, tungetaka kusikia reactions zenu. Kwa hayo tumeongea kidogo ili some issues ambao tutaongea hapa, and especially kuhusu mambo ya koti kule tumeimaliza before governor ingie. Na kuna kitu ingine nilikuwa nimesahau. Hizo title ambazo governor na serikali ya rais wanatusaidia kutoa, sisi kama directors tumekuwa na resolution ya board. Tumesema ya kwamba kwa sababu hatutaki tutoe title pia tupelekwe kotini, tumekuta ya kwamba zile register ambazo zimekuwa hii shamba, ambazo huyo former chairman ameambia judge ati hatuna register hata moja ya hii shamba. Anasema ati hatuna register hata moja, lakini tunataka kuhakikishia tuko na register 4. Tuliweza kufaulu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ile register ya kwanza iliyokuwa na chief Mureithi Karanja, kwa sababu hii shamba yetu haiko na kamati zamani, ilikuwa inaongozwa na administration. Tuko na hiyo register. Hiyo register iko na jina yako na hiko na ID. Na ID ni ile tulikuwa tunasema iko na stroke. Mwanita. Ni mwa ifade ile yesi ya leito. Ile yesi ya kwa wana na basi gana. Siga kero stroke. Tuko na hiyo register yenye wazazi wangu, hata mama yangu Eunice Muheki Kamau, pahali amenielea pale. Ameandikwa katika ile shamba. Hiyo mulichukua 1981 hapo. Register ya pili ni ile ambayo ilikuwa na Paul Gedenji na akahand over kwa huyo chairman Chambi. Hiyo ni register ya pili ambayo pia iko na zile ID za stroke. Lakini hiyo register ya pili yenye iko na ID za stroke, wakati former chairman alipeana kwa Gedenji, alipea kwa huyu mwingine, ikaanza serikali za Abunwasi. Mwanita. Register ya Gedeji kene Chambi. Ena ifadishia stroke. No gakora mugoda wa mtu mia toy waro kama haha ali. Nimorona. Uria mira kuya dire ira ta dire ere kire helio. Na reke ha gero rege ni edi ole gwa dire. Nega soka le kero na ba isisia na ke. Ile wisisitu ita stroke. Nimorona ita. Komo register ya wame yo mozi yo ole.
Uko nayo othe na ifandesia troko siyesi yari. No mugodo isho wa mutumio yori. Isho mwe wabu uwa kinyari. Mugodo waketu wa ifandesia troko. Nimuradi kiriria. Okari gole mwodo ale na mugodo atare musia. Kole ya mwodo ale na ifandesia atare musia. Nimuradi tora hana. Nungu nungu okore ya toke mwira. Tuje register hiyo ingine. Ni ya former chairman Nelson Chambi. Tuko nazo zote. Hiyo ni ya tatu. Ukija hiyo, unakuta ya kwamba mama kama huyu, jina yake Fero Gama. Mama, hebu kuja hapa. Mama kama huyu shamba lake ndiye the first businessman hapa Kiptangwanyi. Katika hiyo register ya kwanza, hiyo ya stroke, ni mwanita. Ile shamba ya Chief Mureini Karanja, uje chiyo hiyo register ya pili. Ya Kirenji na Chambi hiyo ya pili. Jina yake, shamba yake inasoma John Jenga Kibe, ni shamba ya mzee. Ni mwani tahu? Wakati umeingia register ya tatu, ambao ni ya Nelson Chambi, inasoma the same Joshua. Si unaona Joshua kuna shamba ingine? Anapata ingine wapi? Nikiuliza mama Kibe, ninajua shamba yake ni Makongo. Nikamuitisha document, amefanya succession. Amestaki kifo ya mzee. Paka koti imeamuru shamba ni ya kijana yake anaitwa Karanja. Lakini kwa register ya former chairman ambaye anataka kuchukua usukani awaletee title inasoma na huyo kijana ninasema mchana. Huyo kijana wa hiyo shamba na huyu ni kijana wa former chairman. Ndarau wa ukole mothenya. Ndarau wa uobere yake tiju huko kinya mbere ya jaji. Ndugori ya terere. Hiyo register duikarele. Hiyo register ya tatu tuko nayo. Tuko na ile register ilikuwa na kina Maura. Sasa tumesema hivi. Sisi ma directors resolution nyingine tuna register tumetayarisha kwa sababu najua governor anaweza tuambia title ni kesho. Tuna register tumetayarisha, tumeweka jina ya. Kwa hiyo katika hiyo register tumeifanya kitabu moja. Hiyo kitabu moja tumeweka register ya kwanza, jina ya mtu wa kwanza wakati wa register ya mrithi. Tumeweka shamba ilikuwa inasoma jina ya nani wakati wa Gedenji. Tumeweka jina ilikuwa inasoma mtu wa nani wakati wa Chambi. Tumeweka shamba inasoma nani wakati wa akina Maoro na Samson. Na tutaweka sasa wewe mwenyewe na deposit tulikuita na hiyo karatasi zako. Sasa kuna kitu ambayo tunataka kukubaliana ambao tunataka pia kuomba hapa. Hatutapeana register ya title zitoke kama jina lako halipelekani katika hizo re. Lakini lazima uprove kwamba hiyo shamba ni kununua ulinunu. Ni mwanjita. Ile to kinyore mugodo athiete ogoretwo. No kinyotwe ni ole mugodo ogoretwo. Todo ketwiro muthe mugodo ni waku kitwambia leo shamba ni yako. Na register ya Chambi inasema ni ya Joshua Mbugwa. Leo hii sisi kama directors kazi yetu ni kuita huyu ambaye kwa sababu hizo register zote ambazo tulikuta sisi hatuwezi zitupa kwa sababu pia zilikuwa zinafanya kazi na wenye walikuwa mbele kana mura watoshite na wakatokeshite alia mara wakatoti na registration moko yuro na mura na director leo registration yore vile tunasema kama register ya Chambi jina ni ya mtu mwingine. Na wewe unakuja kutuambia kwamba uko na stakabadhi zote za shamba. Na tunaziona ni ukweli. Lazima yule mtu wako katika register ya Chambi akuje na wewe tujue ni nani mwenye shamba. Kwa sababu tukikutolea wewe si huyu mwenye alitolewa na Chambi na labda yako na title atastaki sisi. Kwa hivyo wakati huu zile title tunataka kutoa ni zile clean ambazo tuko na historia kabisa. Kwamba sisi hatutatoa title tupelekwe koti. Kwa hivyo tunataka kuwatangazia hapa kwamba tutawatangazia hizo register ndizo tunamalizia ili wewe mwenyewe ukuje usome jina yako, udhibitishe namba ya ID, usome mapu pale kwa sababu pia tumegundua mmekuwa mkija kwetu zile receipts na allotment mko nazo zimeandikwa plot number 10. Lakini tukikuangalia kwa mapu pale, tunakuta proti yako ni namba 30. Ni mwanjita. Kwena adumakore eto na inamaratadi maamego uda,
no mafuiliraru ta taito, tukakura mugunda waku neguo, mama Kariokisi, mama director moja hapa, huyu ni director wetu, shamba yake tunajua iko wapi Makongo. Hata tukiona kwa mapu tuwele na mapu, inatuonyesha pahali shamba iko. Lakini hakuwa najua, hako na document, zinasema proti yake sijui ilikuwa namba gani, lakini ile iko mapu sio ile iko kwa nani? Ni Mrangita? Kwa hivyo tunataka, hatutoi taito za mutukanio, tunatoa taito ya individual. Kana tunaruta taito ya mutukanio? Tunaruta taito ya mo? Sisi hatuwalipishi, na hatuna ati ukora, tutakuwa hapa, na tunajitolea, wewe mwenyewe ukuje na karatasi zako, tunakusomea map, tuone kama namba inalingana na yenye iko kwa karata? Tukiona namba yenye iko kwa map, yenye tunatoa taito nayo, inalingana kwa karatasi, tunakupea ka document kuonyesha hiyo inalingana, na tunakuandika, alafu unakonfirm jina yako na ID. Na katika hiyo kitabu tuko nayo, wewe mwenyewe utasaini, utuambie kwamba ulikuja mbele zetu na ukadhibitisha jina, kitambulisho, ukadhibitisha shamba yako iko katika ile map inayo sawa, unatusainia hapo. Nitora mwito heli ya kana nitu newega? Yeah. Nehega hau? Yeah. Nimweke tuwa kundesho mare bere itu? Yeah. Kamati ito neo dharika na nea duma? Yeah. Neo dhari? Yeah. Mwadhani ya nao osho? Yeah. Mwanyaka mwana ahono kirema na mutogoria. Nato tigeda uo kiri umaritua. Tunataka resolution nyingine secretary. Wenye muna confirm. Lazima mtu wakuje pare. Na tukulipishi kitu. Sisi tutakunywa maji tu pale siku hiyo mnakuja. Wewe ukuja udhibitishe jina lako, ID, unaangalia map na unaangalia kama vitu zako zinapeleka. Na wengi wamekuja wameshangaa. Tumewasaidia, wamekuja wanatuka. Ile document yako nazo tungetoa title hivyo, title ingetoka ingie kwa jirani. Na hatutaki hiyo. Wale wanapitisha kwamba mtajileta nyinyi wenyewe ile siku tutangaza. Uje ujisainie wewe mwenyewe. Kuhakikisha, mimi sita kuhakikisha. Hiyo kitabu ni kubwa sana. Nafasi ya kuhakikisha ID za watu 3000 hatuna ule uwezo. Na hii kazi si ya kulipwa. Wewe mwenyewe uko na jukumu uje ujiangalie namba ya? Wenye wanapitisha hiyo mikono juu? Haya mtajileta nyinyi wenyewe. Na tutawatangazia hiyo siku. Kwa mwondo gemori ya teoria. Aliganero nela we kili atia. Idati huo. Morilikane tonare haha. Kora tu ekano ne paradi goti indi. Tokera na terere. Adu aito. Adu amadi goti indi. Neto mashakire. Netu watora nila ha. Geroga magi uga terere. Tuwa mashakira yuwe tu ya hari. Onore wege shakire. Eku wani ashaki. Ite tiguo. Ite to tuke tano kwa mego da itu. Toke iguwa nero. Iduwe obisieno na yuwe tu ya ha. Niwa ni akai ni alete. To tuwewa ni kira togo tuwelo tole toa igwa. Ohoro wako na igotu nyo na ura adie. Tuwa ni kia gotuwelo. Mune kuwa motu wakane ya kurediti yake. Ile watile nozeli. No mwote toki shaka aduta makana meru. Na ute egiri ile. Ndiyo mwende kule na uga takati. Na uto kera na. Lile togo oka. Mune kere ya kire ya toga atua. Na mwote kane ya okei. Rediti. Hena kia hoto hau. Ile tirega. Tono mkone ni wawu. Ile tu waku. Ile itakeka na hini neyo togo tuwa. Hane obisi yedo ya kuga. Jile hayo hage ziyate ya. No tono ni horo wa maari. Kaya take kama uri ome haare ya. Na motumia ome ome haare ya. Oga siri gigiri. Tugi asha. Oga giri ikoni. Tugi asha. Oga adumuni. Tuhigu wanere. Ile tu waka hau. Nega hau. Mwono mwona ke ute hau. Noro ke ute hau. Toro tali kire liyore ya chema niya uga. Hei hadu hama kome ile, nyondo, hatile budget ima hawa ageiwo, ni hadu wale mekule iguru, mwoke igoti. Nega hau, mwikilo kame mwono uwa kiwe nefite shigana togo tua, kana obi sinu mwone tene shigana, tole nyumura agitida fali.